Hi guys, welcome back to our YouTube channel. This is we are the Abraham's Empire. Leo ni Father's Day, lazima to celebrate. He's a very great man, a very supporting husband, a very good dad. We have to celebrate him today. He's just amazing. So Mama Janelle, mimi nafikiria mimi nitengeneze mboga jumi hiyo pati ya kukata kuku. Hiyo ni wewe na panga tu niachia. So mimi naona ukate huu utadi na kuku. Baby nikusaidie pati ya kukatakata. But mimi dina mimi tapika mboga na ugali. Na wewe ushughulikie kuku. Ni sawa ina. Sina kosa sawa. Wacha nitaenda nichukue ndenda kuchukua ugali yake. Ni kama uchinja. Alafu tuanze tu, ndio tumalize mapema at least akitoka kawosh ama kitu. Sio? Asikuja apate hakuna kitu. Chakula tu zenye nazo. Ni kweli. Haya, wacha tu niende nichukue kuku. Sasa nile na kitengeneze hii mboga. Sawa. Sawa tu. Ani kuna gonga kubaya. Wape. Wapesh. Kamekula vizuri. Kabisa. Kwa Abraham, baka nilisikia mama yake sema mpaka wanyama. Wewe hata kuna comment niliona kapo hivi. Alisema ati kuna vitu na Sierra, ati ni kadogi pia. De kadogi na kai popo. Kanafurahia huku. Huku eti tuna mishanga kuku, tuko na rabbit, tuko na umbwa. Kuna kitu. Tuko na mayai. Sasa tumebakisha mbuzi. Eh, anakuambia tu lakini sio. Huu yaki sori, shori. Wewe nitakuja kusawaje nikikuchoma. Nitaambia mungu sasa. Ah, lakini siwezi kubali. Siwezi kubali hiyo nayo. But kama kuna part mimi upenda about hiyo nini ya kujaza kuku hii kutoa hizi manini. Mago hizi manyoya. Eh, manyoya. Eh. But I think easy to take your rabbit. Rabbit ni kwa wapi? Kijini njibambe. Sasa I think wewe ifute. Na mimi niko na mboga zangu. Kama unataka side hizi. Wewe sawa. Sawa. I think hata ndio tusikue na mavitu mingi. Mimi acha nifanye. Ndio sasa tuanze kuikatakata. Okay, so tunakatakata ukiweka. Utaiweka tu hapo. So tutaishika hivi. Tuiweka tu hapo. Sawa. Upsi. Chungi si kwenye machoma. Ushi kula kuku, kama imechomwa, imekaangwa but, tukisikia kama kwa sababu ya flavor. Ya kuchoka nyama yake. Lakini si pakona maji. So najua kuni ni food kukula tafuta ameo kamekula kamekula unakivuta eh lago ba kidunga na mamizi kisi tu maji unasikia kichafua kwa macho kidunga na mamizi
nikishikia hapa niweze kukivuruta. Okay. Na iko na mafuta sana. Unajua kuna kitu moja sielewi about kuku siku hizi. Mimi najua si tunakwanga na si zinakwanga kienyeji pure pure. Guy. Oh my god. Vale dela com mais. Oh my god. Não nem tinha uma casa mais larga. Não nem tinha uma casa mais com você mais. Oh my god. Sai. Tá aqui eu vi. Cada chanje que sabe. Zitakula. Sijali. Hiyo ni ile pati ya kuku siku langi. All our followers, we have a lot to share. We have a lot of stories, interesting. You should like our channel, subscribe and share. Abraham's Empire. Tutakuwa tunawaletea venye si ufanya. Tunaishi. We have a lot to share. Ndio tumeanza. Watu wanafikiria they know us, but they have no idea. Wajui venye si tunaishi. But I guess tukiendelea kuwapatia more videos. Wataendelea. Ni fanya. Venye nilikuangano nanga maimama kifanya. Na mimi nimekujavekele ugali yangu yote. Hivyo ndio nataka wewe. Sasa mato mazuri kameamua. Kigali. Sasa na mama ata lunch is ready and the table is set. We are now waiting for him. I know he's almost here. We have some chicken, vegetables and ugali. That's his favorite meal. So he's going to be here in a few. We will wish him Happy Father's Day. Happy Father's Day, Baba. I love you, Baba. You're the best. Daddy in the whole world. Yes. Wow. 1, 2, 3. We love you, Baba. Wow. Happy Father's Day. Wow. Thank you so much. I love you guys, alright? I love you. Yes. Baba. Very nice, actually. Happy Father's Day. It's not Happy Father's Day, Baba. Mama Pendo says something about Baba. Baba. And we share the best that is in the whole world. We love you. Baba, we share in these all subscribers in this all world. Blessings. Thank you so much. Each and every day of your life.